We have been learning in our past services on how you can handle your day of adversity. Tumekuwa tukiongea siku kadhaa jinsi unaweza pardon handle your day of adversity. Unawezaje kabiliana na siku yako ile mbaya? And allow me to finish in this service. Na nikubalie nimalizie katika ibada hii. How you can survive through your seasons of life. Vile unaweza kukubali kukumbatiana na hali zako za maisha. How can you survive through your seasons of life? Je, unaweza kuhimidi haje hali zako za maisha? The Bible says in Job chapter 42. Yohana 40. Ayubu 42. Job chapter 42 from verse number 16. Ayubu 42. Kutoka pale 16. The servant of God Job is making a testimony. Mtumishi wa Mungu Ayubu atoa ushuhuda. And I want us to learn something from him. Ningalipenda tusome kitu kutoka kwake. In Job chapter 42 from verse number 16. Ayubu 42 pale 16. The Bible says, and after this, Bila inasema kisha baada, Job lived 140 years. Ayubu akaishi miaka 140. He saw his children's he saw his children naye akaona wanawe and their children na wana wa wanawe to the fourth generation hata vizazi vinne. So Job died, Ayubu akafa, an old man mzee sana and full of days mwenye kujawa na siku. After this, baada haya yote, it means the Bible is telling us that there are phases. Ya kwamba Biblia inasema kuna mambo ama kuna vipindi. Yes, there are phases that this man has lived. Kuna vipindi huyu ameishi Ayubu. And so the Bible is now bringing a conclusion of a final phase. Kwa hivyo Biblia inaleta umalizio ama tamati ya kipindi cha mwisho. It's telling us after this. Natuambia baada ya haya yote. It means there was another season. Inamaanisha palikuwa na kipindi kingine. Or rather there were other seasons. Ama palikuwa na vipindi vingine. That this man Job lived. Huyu mtu Ayubu aliishi. If we have after this, kama kunayo baada ya hii, then it means we have before this. Inamaanisha kwamba pana kabla ya hii. So Job had a season called before this. Kwa hivyo Ayubu alikuwa na kipindi kabla ya hii. In that season, na kipindi kile, when you open your Bible in the book of Job, ukifungua kitabu chako Biblia ya Ayubu, you'll see him as a very successful parent. Utaona mzazi mzuri sana ambaye ametamia. A priest of the family. Ambaye ni kuhani wa familia. A man, I mean, every year he has a celebration for his children and he sanctifies them and blesses them. Kila mwaka anakufurahia na wanawe, anawatakasa na kuwabariki. He is living very well. Anaishi vema sana. He is enjoying the goodness of God. Anafurahia wema wa Mungu. He can see the joy of God. Tunaona furaha ya Mungu. The Bible testifies. Biblia inatoa ushuhuda. That at that time, ya kwamba wakati ule, before this, kabla ya hii, the man was enjoying. Huyu alikuwa anafurahia. His feet were stepping in butter. Baraka miguu yake ikawa inatembea kwenye bata. He was a rich man. Alikuwa tajiri. He had everything. Alikuwa na kila kitu. I mean, people are praising him. Watu wakawa wanamsifu. When he would go to the streets, ukienda kwenye barabara, and to the gates, na ukienda langoni, people would stand for him. Watu wangesimama kwa sababu yake. They were celebrating him. Wanamsherekea. He was living very well. Kawa naishi vema sana. Life was nice. Maisha yakawa mema. That was how Job began. Hivyo ndivyo Ayubu alipoanza. In the season of before this. Kuna wakati ama muda muhula wa kabla. And all of us. Na sisi sote. We will have a season called before this. Tuko na kipindi kinaitwa kabla ya. Where life is good. Ambapo maisha yako sawa. Things are nice. Mambo yako vizuri. We are enjoying. Tuafurahia. The joy and goodness of the Lord. Ufuraha na uzuri wa Mungu. We are enjoying our salvation. Tunafurahia wokovu. We see the power of God. Tunaona nguvu za Mungu. We shall have a season called before this. Can somebody say amen? In this season people praise us. Watu wanatusifu. People walk with us. Watu wanatembea nasi. People want friendship with us. Watu wanakuwa na ushirika nasi. People call us. Watu watupigia simu. I mean, people are always close to us. Watu wako karibu nasi. Because we are in the season. Kwa sababu tuko katika muhula. Call before this. Ambao unaitwa kabla ya hii. Then some
before this, kabla ya hii, we have another season. Tuko na kipindi kingine. That is called during this. Inaitwa wakati huo. After the season before this, kunayo kabla ya hii, we will have another season. Kutakuwa na that is called mkine. During this. Wakati huu. In this season, wakati huu, we begin to go through things. Atunapitia wa mambo. Can somebody say amen? Mtu naseme, life begins to change. Mambo ya badilika. The people that praised us are no longer praising us. Waliotusifu hawatusifu tena. The place we went are closed. Mahali tulienda mefungwa. The people that used to stand for us are mocking us. Waliokuwa wasimama nasi watukejeli. The friends we were with are departing from us. Rafiki tuliokuwa nao watuacha. In the season called during this. Wakati muhula unaitwa wakati huu. In this season of Job. Katika wakati huu wa Ayubu. People departed from him. Watu wakamtoweka. He remained a lonely man. Akabaki aliyopweke. With wounds on his body. Akiwa na vijipu mwilini mwake. So disparate. Ah, he's going through his season. Anapitia muhula huo. During this, wakati huu, there are things happening to his life. Mambo yatendeka katika maisha yake. But even he himself doesn't understand. Hata yeye hayaelewi. He can't know. Hajui. He doesn't understand. Hayaelewi. But the enemy, ya kwamba adui, is doing things behind the scenes. Atenda mambo kinyume. He's only seeing happenings. Hajui kinatendeka. But he cannot connect. Lakini hawezi kuunganisha. When you are going through during this, wakati unapitia wakati huu, there are several events happening. Kuna mambo yatendekayo. But you don't understand. Hauyaelewi. You cannot marry them together. Hauyaelewi. Then the Bible says, Biblia yasema, Job had a season. Ayubu akawa na muhula. That is called after this. Ambayo inaitwa baada ya hii. So we have before this, tuko na kabla hii, we have during this, wakati huu, and we have after this, baada ya hii. All of us, sisi wote, in one way or the other, katika wakati mwingine, we shall go through such a season. Lazima tutapitia muhula hizo. If you hear me, can you say amen? Kama wanisikia sema life amen. Will take us through changing moments. Maisha yatatupeleka katika mihula ibadilikayo. What we are doing shall take us through changing moments. Utendayo utapitia katika habari mahula. And you have to understand how to handle every moment. Lazima uelewe utaweza kukumbatiana vipi. How to handle every season. Utaweza kustahimili vipi. That comes on your way. Ambayo yakujia. Our life is lived in seasons. Wakati maisha yetu iko katika mihula. Our life is lived in dispensations. Wakati unaishi katika mitendeko. So you need to understand. Lazima uelewe how to go through. Jinsi ya kupita. How to survive. Jinsi ya kustahimili. Through the seasons of your life. Katika mihila ya maisha yako. Because people will celebrate you. Sababu watu watakusherekea. According to how you have survived. Watashangaa vile umeweza. The seasons of your life. Mihula katika maisha yako. If you hear me, can you say amen? Kama wanisikia sema amen. Come on, tell your neighbor you have seasons. Uko na mihula. Amen. All of us, we live in seasons. Sisi sote tunakaa katika nyakati. And for you to go through this changing seasons. Lakini ili ukaweze kupitia hizi nyakati za of your life. Katika maisha. Number one. Ya kwanza. Understand the season of life that you are presently in. Elewa muhula ambao uko wakati huo. What season are you right now? Uko kwa nyakati ipi sasa? And what you ought to do in that season. Na unatakikana ufanye nini katika muhula huo? Understand the season of life. Elewa nyakati ya maisha. That you are presently in right now. Ambayo uko hivi sasa. And what you are supposed to do. Na je utende vipi? Because your knowledge kwa sababu of season ya mihula will help you how to go through it. Itakusaidia jinsi ya kuipitia. When you know the season you are going through right now, utakapojua ni muhula gani wapitia, it will help you to lift up your eyes. Itakusaidia kuinua macho yako. And know that yes, I am in this season. Na ukasema ndio niko katika muhula. But there is another season. Lakini pana muhula mwingine. I may be during this. Nitakuwa nafanya hivi. But there is after this. Lakini kuna baada ya hii. Are you here? Me. I may be in my doing this, but I know for sure after during this, there shall be after this. Somebody can you say amen? So understand the season of life that you are presently in. The Bible says this in 1 Chronicles chapter 12 verse 32.
First Chronicles. Katika mambo ya nyakati wa kwanza. Chapter 12. Ah, 12. Verse number 32. Pale 32. The Bible says, Biblia inasema, for the sons of Issachar, maana wana wa Isaka, they understood, walielewa, the times, muhula, of the, I mean that they lived in, walikoishi, and what Israel ought to do. Na ni nini Israeli ingepaswa kufanya. They understood, walielewa, the times, muhula, and what Israel should do. Na ni nini Israeli ilipaswa kufanya. And they were 200. Kawa watu 200. All with their relatives. Wote wakiwa na under their command. Uko wao chini yake. Can somebody say amen? Amen. When you understand your times, ukielewa nyakati, and what is supposed to be done, na ni nini kinastahili kutendeka, people shall follow you. Watu watakufuata. People shall be under you. Watu watakuwa chini yako. They shall follow your command. Watafuata amri yako. Because you understand, kwa sababu welewa, the times that you are living in, uhula unaoishi, and what is supposed to be done, na ni nini ipasayo kutendwa. So if you want to survive, ukitaka kustahimili, through your seasons of life, katika mihula ya maisha, understand season you are presently in, elewa muhula gani ulioko, and what you're supposed to do, wastahili kutenda nini. Because every season, kwa sababu kila nyakati, has demands, iko na mahitaji. Every season, kila muhula, it has demands, una mahitaji yake. There is something you're supposed to be doing in the season you are in now. Kitu wastahili kufanya katika muhula huo. Every season, kila nyakati, will make demands on your life. Itafanya mama, itahitaji mambo kadhaa katika maisha. But will determine where you will end at long last. Ambayo itamaanisha ama itajua nini ni wapi utakapoishia. I know everyone here. There is a season you are in right now. Kuna muhula ulioko sasa. Whatsoever you are doing in this season, na wakati chochote utendacho, will determine what you will end up the next. Itaamua ni wapi utakapokuwa pale. Because my present season, kwa sababu mimi nyakati wangu sasa, gives me an opportunity, ni nafasi, that I may do certain things, ninayofanya vitu kadhaa, that will introduce me, ambazo zitanielekeza, into the next season, katika muhula mwingine. I can be in this season today, ninaweza kuwa katika muhula ule, but engage in some actions that are introducing me to another season. Nitafanya matendo yatakayonielekeza katika muhula mwingine. If you hear me, can you say amen? Kama unisikia sema amen. One of the ladies in the Bible gives me this picture very well. Binti moja katika Biblia ananipatia nafasi. Her name is Hannah. Anaitwa Hannah. She was in a season of barrenness. Katika nyakati ya uchungu. A time that was not very easy. Wakati ukawa mgumu. She was under pressure. Kama because of Penina. Kwa sababu ya Penina. Her life in marriage was threatened. Ndoa yake ikawa ina yumba yumba. Things were not working well. Mambo yake hayaendi vyema. Because of Penina. Kwa sababu ya Penina. And what does the Bible say? Biblia yasema nini? This lady gives us a picture. Anatupatia picha. That when you are in a given season, ya kwamba unaweza kuwa katika, there is something you can do. Kuna kitu waweza tenda. That shall introduce your life, ambayo itaweza kuelekeza maisha, into another season. Katika muhula mwingine. When you are in this season, there are some commitments, kuna mambo kadha, but you need to commit yourself. Unahitaji kujiwekelea. You introduce your life, ambayo itatambulisha maisha yako, into the next season. Katika muhula mwingine. Look at anybody, tell anybody, you need to be doing something. Ambie jirani yako unahitaji kufanya. In this season. Katika muhula huu. Are you hearing me? Unanisikia? Understand. Elewa. That there is something you need to be doing. Ya kwamba kuna kitu wastahili kuwa unafanya. Because every season has demands. Kila nyakati ina mahitaji. That will determine the next season of your life. Itaamulia ile maisha mengine. Hana understood it. Umeelewa? Hana understood it. Ana akaelewa. And she knew. Akajua. I am in my season of barrenness. Niko kwa wakati my season of reproach. Niko na kuchungu. My season that is not very easy. Si rahisi. But I can do something in this season. Lakini ninaweza tenda kitu. That shall introduce me, ambayo itanitambulisha, into my next season. Katika kipindi kingine. I will not just stay. Sitakaa tu. And do nothing. Kutenda chochote. But I can do something in this season. Kuna vitu naweza fanya. That will introduce my life, ambayo itanitambulisha maisha, into the next season. Katika hali nyingine. So what did she do? Alifanya nini? Number one. Ya kwanza. She decided to be restless. Akaamua hata tulia. Are you hearing me? Anisikia. She decided. Aliamua. As for me, mimi, I will not be satisfied with the fate. Sitaweza tu kutulia na sasa. With the situation. Na hali ilivyo. That is branding my life. Ambayo inanivuta chini. Because I'm branded as barren. Kwa sababu nimeweza kutambulika kama tasa. That is not the
situation is bringing on my life. Na hii ndio hali ilivyo katika maisha. I will not just be there agreeing with this. Sitakaa tu pale nikubaliana. I shall be restless. Nitakosa kutulia. Even if I get counsel from my husband. Hata nitakapoambiwa na mzee wangu. He tells me. Akiniambia. I am more than 10 sons. Mimi wewe ni zaidi ya wanawake. I will not be satisfied. Sitafurahia tu. There is something more. Ni kuna kitu zaidi. That I need. Ya kwamba nahitaji. Good encouragement. Ya kutia moyo. Somebody say amen. Sema amen. She decided. Akaamua. I will not be satisfied. Sitatulia tu. I will grow restless. Nitakosa ku, nisitatulia. I will look for a way. Nitaangalia njia. Because I believe. Kwa sababu ninaamini. Even in my situation. Hata katika hali yangu. There is something I can do. Lakini unaweza fanya. I will not accept. Sitakubalia tu. I will not swallow. Sitazamkumeza. What faith is branding me. Kile ambacho nimeamuliwa. What life is telling me. Maisha imeniamulia. What people are calling me. Watu wanasema nini. I will not absorb it. Sitaweza kuichukua. But I will be restless. Lakini nitakosa kutulia. Somebody say amen. Sema amen. I will be restless. Nitakosa kutulia. I will not be satisfied. Sitafurahia tu. The reason why? Kwa sababu nini? Many people are not moving from where they are. Watu hawasongi mahali waliko. It's because they are satisfied. Kwa sababu wameweza kufurahia. With where they are. Na mahali walioko. Ladies and gentlemen. Na wapendwa. In this year 2018. Mwaka wa 2018. It is our year of manifestation. Mwaka watu wa kudhihirishwa. Not there. Hatutaka hapa. To stay in one place. Mahali pale pamoja. God is laying a demand. Bwana anasema. On our lives. Katika maisha yetu. That we may arise. Inuka. And manifest. Umaudhirike. Somebody say amen. Mtu anasema amen. Hannah understood. Anakaelewa. I will not manifest. Sitaweza tu kutulia. If I get satisfied. Kama nitatulia. With where I am. Mahali nilioko. I will be restless. Nitakosa kutulia. I will do something. Nitafanya kitu. Number 2. After she grew restless, she positioned herself. Akajiweka mwenyewe. She understood. Kaelewa. Strategic positioning is very important for you to go through to the next season. Ya kwamba kujiweka katika hali timilifu ni vyema ili ukaweze kwenda katika nyakati nyingine. She decided. Even though I have problems and issues and storms, there is a place I can position myself that will begin to introduce me to the next season. There is a place I can put my life. Kuna mahali ninaweza weka maisha. So what did she do? Akatendani. She positioned herself by loving the house of God in Shiloh. Akaamua kujiweka kukutembelea nyumba ya Bwana pale Shiloh. She decided to plant her life in the house of the Lord. Akajipanda maisha yake kwa nyumba ya Bwana. She decided to relate with the house of the Lord. Akaamua kujiweka kwa nyumba ya Bwana. Many times. Kati mwingi. When people have issues. Watu wakiwa na maneno mambo. They actually remember the house of the Lord as the last option. Wanakumbuka nyumba ya Bwana kama jambo la mwisho. But Hannah decided. Lakini Hannah aliamua. I will plant my life. Nitajipanda maisha yangu. In Shiloh. Shiloh. Every Sabbath. Akila juu Sabato. It doesn't matter how long it is. Haijalishi ni muda gani. How far it is. Mbali vipi. I will take the journey. Nitaenda safari. I will go to Shiloh. Nitaenda Shiloh. I will worship the Lord. Nitaabudu Bwana. Somebody say amen. Mtu aseme so amen. She decided I will plant my life. Nitajipanda maisha yangu. Into the house of the Lord. Katika nyumba ya Bwana. Hannah must have understood. Hannah lazima alielewa. Psalms chapter 92. Zaburi 92. From verse number 12. Kutoka 12. The Bible says. Biblia inasema. As you go down. Kinapoenda chini. Them that be planted in the house of the Lord. Panda katika nyumba ya Bwana. They shall flourish. Wataweza kutambala. They shall blossom. Wataweza kufurahia. They shall bear fruit. Watazaa matunda. Even in their old age. Katika miaka yao. Ladies and gentlemen. Wapendwa. If there is any place you are safe. Kama kuna mahali uko na na. And is introducing your life to the next season. Na inaweza kukuleta katika kinyakati nyingine. Is your implantation in the house of the kama Lord. Kama umejipanda ndani ya nyumba ya Bwana. The house of the Lord is not a technical place where you make technical appearance. Nyumba ya Bwana si mahali tu pa kuweza kukimbia kujionyeka. You must plant yourself. Jipande mwenyewe. In the house of the Lord. Katika nyumba ya Bwana. Somebody say amen. Mtu naseme amen. Plant yourself in the house of the Lord. Jipande katika nyumba ya Bwana. Hannah planted herself. Hannah akajipanda mwenyewe. In the house.
house of the Lord. Because in that house, when you are planted there, you will flourish. Somebody say amen. Amen. You will flourish. So Hannah understood. I have to plant myself. I have to strategically position myself in a place that will introduce me to the next season. And the best place I can do is the house of the Lord. That's where I'll plant myself. That's where I'll put my life. That's where I will dwell. Hannah must have joined up with David, who said, I will dwell in the house of the Lord all all the days. She must have understood. But strategic position is very important for you to be introduced to the next season. Where have you positioned yourself? Where have you planted your life? That's what Hannah did. She positioned herself. Strategic position. Can you imagine Acts chapter 3? Where this man positions himself? By the gates of the temple. He is lame. And he comes by the gates of the temple. And he waits to borrow from there. What does the Bible say? One evening, when these guys are coming to pray, he is the one that receives the miracle. Where you position yourself is very important for your next season. Show me where you are. I can tell you where you are going. Show me where you are planted. I can tell you where you will be coming. Can somebody say amen? She planted herself in the house of the Lord. Even when she was mocked. Even when Penina would wake up in the morning and begin to mock her, tell her, where are you going? You barren woman. Even when she was mocked and done every nonsense, she was not like some of us. Because most of us, when somebody wakes up to begin to mock us, you will not come to church. You'll stay at home. Kanyumbani. You'll say, I am offended, but I cannot go to church. Nimekasirika sana siendi kanisa. But Hannah no. Hannah jua. When you mock her, unapomkejeli, she goes to church. Anaenda kanisa. When you don't mock her, usipomkejeli, she goes to church. Anaenda kanisa. She knows. You are Jew. This is the place that introduces people to their next season. Hapa ndipo mahali pa kutambulishapo kwa nyakati ingine. Can somebody say amen? Tunasema amen. Number 3. Tatu. What happened to Hannah? Nini litendekea Hannah? She understood the power of prayer. Akaelewa nguvu ya maombi. She was a woman of prayer. Alikuwa mama wa maombi. She understood. Akaelewa. For me to be introduced to the next level, ili kwamba niende nyakati ingine, prayer is the tool. Maombi ndicho kifaa. Because prayer is the capital stock of heaven that God uses to announce you and to shape your tomorrow. Sababu maombi ndio rasilimali kuu ya binguni ambayo Mungu anatumia kubadilisha kesho yako. When you want to go to the next level, it depends on the stock of prayer that hangeth over your life. Ile maombi iliyoko katika maisha yako. Show me your prayer life. Maombi ya maisha ya maombi yako. Show me your prayer life. Nionyeshe maombi yako. I can tell you what you are becoming. Ninakwambia utakuwa nini. Can somebody say amen? Sema amen. So learn to build a stock of prayer. Ebu jifunze kutengeneza rasilimali ya maombi. Hannah was a woman of prayer. Hannah kawa mama wa maombi. She prayed. Kaomba. She never missed to go to Shiloh to pray. Hakukosa kwenda Shiloh kuomba. She invested in prayer. Akaweza kuweka rasilimali kwa maombi. Because she knew. Sababu alijua. As I pray. Pomba. I am building myself for the next season. Najijenga kwa sababu ya hatua nyingine. Number 4. Ta inne. She was a woman of sacrifice. Mama wa kujitolea. Every time she went to Shiloh, she picked
picked up her sacrifice. She picked up her offering and she came to Shiloh to offer to the Lord. Wakati wote anapoenda Shiloh, anachukua dhabihu yake, anaenda Shiloh kuweza kuitoa. That's how she lived her life. Hivyo ndivyo alivyoishi maisha yake. So that means that I can introduce myself by my sacrificial life to the kingdom of God. How I sacrifice, how I plant, how I invest into the kingdom agenda, it is introducing my life to the next season. Inamaanisha jinsi nitakapojitambulisha katika muhula mwingine ni vile ninatoa dhabihu, vile ninajitolea katika nyumba ya Bwana. Ladies and gentlemen, wapendwa, I want you to know that you can survive through this season by looking at how Hannah handled her life. She handled it. She first of all was restless, and number two, she positioned herself into the place that would introduce her to the next season. And number three, she actually became a woman of prayer. She understood I need to build up a prayer stock. And number four, she was a woman of sacrifice. Akawa mama wa dhabihu. Somebody say amen. Tunasema amen. She was a mama of sacrifice. Alikuwa mama wa kutoa dhabihu. How can you go through the changing moments of life, kupitia hali za maisha, learning from Hannah, kutoka kwa Hannah, understand your season, elewa muhula, and the demands of the season, na matarajio ya muhula, because every season, kwa sababu kila muhula, will have some demand. God will change your times and seasons. Mungu atabadilisha nyakati na mihula yake. Can someone say amen? Mtu naseme amen. Come on, I say God will change your seasons. Nimesema Mungu atabadilisha nyakati. I'm saying again, God will change your seasons. And I want to take this time. I know I'm most privileged to speak in the last service of April. I'm so humble. And I'm going to allow our daddy to speak us that as we cross into May, may God change our times and seasons. Word that the preacher said.
When you have been located, some of us need to be relocated. Wengine tunahitaji kuondolewa pale. Aye. If he locates me in Mathare, he has to relocate me. Lazima aniondoe pale. If he locates me in my business that is not doing well, he has to relocate me. Akinipata kwa biashara itendi vyema, anitafutie. Blessed be the name of the Lord. Amen. Say this after me, Lord. Baba, relocate me. Niweke relocate mingine. Me. Repossession me. Repossession me in the name of Jesus. You know yourself. Why don't you open your mouth and tell the Lord where you want him to locate you? To relocate you in the name of Jesus. To relocate you in the name of Jesus. May the Lord relocate you. May the Lord repossession you in the name of Jesus. You know, this is the story. We say relocate. Some of you look at me, others say where they want God to take them. And God will take them. You remember the story of Esau? Ya Esau. Esau amekosa baraka, sio? Lakini aliambiwa na baba yake, siku utakapokasirika, siku utakapo you are restless. Umekosa. You are not happy. Au hujafurahia. Hiyo siku you are going to break the yoke. There are some yokes here that you have to agree. God, you have to relocate me. Something has to happen. I'm not saying you have a familia yako. Wewe utazaliwa kwa Obama. Utazaliwa kwenu. But you are saying, Lord, change this situation. May the Lord relocate some of you. Na wale mnaniangalia ni sawa tu. Utaniona nikiwa relocated. Na utaanza kusema ni Illuminati. Naitwa Illuminati. Lakini ni Bwana amefanya nini? Amen. The third thing that was said by the preacher, and I have followed the preacher and I have liked it. He said, after you have been relocated, what happens? Ya kuondolewa, the Lord restores. Bwana arejesha. Now listen, there are some of us, the devil has taken our health. Wengine wetu, the devil has taken our wealth. The mali. Devil has taken our relationship. Husiano, the devil has taken our future. And aliechefu. We are declaring now, sasa, Lord, restore. Bwana arejesha. Let's lift up our hands and say, Lord, inua mkono. Restore me. Rejesha. Restore me. Rejesha. Restore. Rejesha. Everything that the devil has kila stolen. Restore. Rejesha. Sevenfold. Restore my health. Rejesha. Restore my wealth. Restore my family. In the name of Jesus. And everybody say, amen. Amen.